Ebwana mambo vipi mtazamaji wa Gama Media, natumai uko poa, uko shwari kabisa. Sasa baada ya kumalizika kwa mchezo wa ngao ya jamii kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ule jijini Tanga katika dimba la Mkwakwani, ambapo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa penalti 3-1. Kilichotokea, Simba amepewa kombe lake na wanatamba nalo kwa sasa. Lakini hoja iliyokuwa mtandaoni au hoja kubwa kwa sasa ni golikipa Ali Salim, ambaye aliibuka shujaa katika mchezo wa jana baada ya kupangua penalti 3. Yani hapa nazungumzia penalti ya Khalid Aucho, dokta wa mpira huyu kutoka pale nchini Uganda. Penalti yake yeye ilimezwa kabisa. Pia penalti ya Pacome Zouzoua wa MVP wa ligi ya Ivory Coast kutoka pale ASEC Mimosas, pamoja na Yao Kwasi Atoula ambaye ni moja ya mabeki bora wa ligi ya Ivory Coast na ambaye pia naye ametoka ASEC Mimosas. Sasa mjadala umekuwa ni mkubwa sana kuhusu zile penalti, na hasa wengi wakizungumzia penalti ambazo zimekoswa, yani penalti ya Aucho, penalti ya Pacome Zouzoua pamoja na penalti ya Yao Kwasi Atoula. Mjadala huu ulianza kwa mchambuzi wa michezo Hans Raphael, ambaye aliweka mezani kwamba golikipa Ali Salim amefanya makosa katika zile penalti alizozipangua, na si penalti tu alizozipangua, na hata zile penalti ambayo imeingia wavuni, kwa maana alivunja sheria ya 14 ya soka ambayo ni inahusu swala la penalti, ambapo golikipa anatakiwa kutoka mstarini endapo tu mpira utakuwa umepigwa. Lakini jana ilionekana Ali Salim ametoka langoni kabla mpira haujapigwa. Sasa mchakata huo au mjadala huo ukamfikia mzee wa dudumizi Jemedale Said bin Kazumari, ambaye alitoa waraka mrefu kuandika juu ya sakata hilo, na alianza kwa kusema, hongera Simba Sports Club, hongera Ali Salim, lakini akaeka hapo, lakini nawapongeza Simba kwa kutoa ngao ya jamii, nampongeza Ali Salim kwa kuzuia penalti 3, ni ushujaa mkubwa. Zaidi nampongeza Ali Salim kwa mbinu yake ya kutoka hatua moja mbele kabla ya mpira hujapigwa, na kumuibia mwamuzi msaidizi ambaye huwa ndo mwenye shughuli ya kuangalia kama kipa ametoka au la, na kabla ya mpira kupigwa. Pia akaendelea kwa kusema, ukiangalia penalti zote Ali Salim alikuwa anatangulia kutoka kabla ya mpira hujapigwa, hata ile moja aliyofungwa, akimaanisha penalti ya Stefan Aziz Ki, ni vile mpira ulikuwa na kasi. Nampongeza kwa mbinu hii ambayo leo imemsaidia kwa kutokuwa na waamuzi makini, lakini nampa tahadhari, mbinu kama hizi siku hizi ni alamu, na ikitokea ukaokoa penalti kwa mfumo huu, basi penalti hiyo inarudiwa. Hiyo leo penalti zote tatu, hivyo leo penalti zote tatu zingerudiwa. Ukibisha, angalia video kwa umakini. Jigi Diara anaweza kuwa mwalimu mzuri kwa namna alivyookoa penalti yake, kwa kuhakikisha mguu unabaki kwenye mstari wakati mpira unapigwa, na sio kutokea mbele hatua moja. Simba furahieni leo, ngao ya jamii mmebeba, ila kwenye mechi zenye waamuzi makini msije mkarusha ngumi tu. Kipa anatoka mbele kabla ya mpira kupigwa, ambavyo ni makosa. Kipa kutoka kabla ya mpira kupigwa ni makosa. Anamaliza hivyo Jemedali Said bin Kazumari, aliandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa komenti zikawa nyingi nyingi sana, mashabiki wamemshambulia, wengine wakikomenti hapa kwamba huna lolote wewe, unawatetea tu hao, hakuna kitu kama hicho, hatuwezi kukuelewa, ulikuwa wapi siku zote, mbona wenyewe walishawahi kufanya kosa kama hilo, lakini kosa halihalalishwi kwa kosa. Kwa Jemedali Said bin Kazumari amejaribu kuweka hisia zake, si hisia zake, ametumia fact kwa namna penalti jinsi zinavyopigwa, na kwa kukumbuka, unaweza kukumbuka penalti katika fainali ya Europa ambayo ilikutanisha Sevilla pamoja na AS Roma, penalti ya Gonzalo Montiel, golikipa wa AS Roma Rui Patricio alifanya kama alivyofanya Ali Salim, akaokoa penalti ile
VAR ikaamua iwe retaken, irudiwe. Penalti ile karudiwa, Gonzalo Montiel akafunga, Sevilla wakawa mabingwa. Kwa jemedari ametoa tahadhari. Isije wakaenda katika michuano mikubwa wakafanya kosa kama hilo, wakaadhibiwa, wakarusha ngumi au wakaona wanaonewa. Sasa wewe mpenzi mtazamaji wa Gama Media, unaweza pia ukatoa maoni yako kuhusu swala hilo. Ukatoa maoni, je, alichokifanya Ali Salim ni sawa au si sawa? Na kama waamuzi waliona, sasa kwa nini walilifumbia macho? Na kwa nini waamuzi wasione? Kuna umakini wote kwa waamuzi wetu? Hivyo unaweza ukatoa maoni yako hapa katika Gama Media. Sasa cha kufanya wewe ili uendelee kupata taarifa zaidi ni kuingia katika account yetu ya YouTube na kusubscribe Gama Media. Pia unaweza ukaja katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter ukatosearch kama Gama Media TZ ili kuweza kupata taarifa mbalimbali, na wewe pia unaruhusiwa kutoa maoni yako. Mimi ni mtangazaji wako shushushu wa kitaifa. Mpaka tena wakati mwingine, endelea kubaki Gama Media.